mkataba ndio hii na hakuna kitu kingine kimebaki. Wewe chukua title gani? Acha nikwambie kitu moja. Mimi hakuna venye unaweza kama hiyo. Acha nikwambie kitu moja. No no no, hii ni nini? Hakuna nini. Kitu bali nini nimekosa Waweru? Wewe unajua difference yake kwenye unionyesha kwa picha wewe? Hapana. Unajua kidogo kwa picha. Waweru kwa picha. Nurada akalia. Acha wewe. Nurada akalia Waweru. Nikoko ike nikiko nitakurushia vidole wewe kwa macho. Oh hato wewe. Kapra ujanunua shamba enda kwa Ministry of Land na venye nakuwa busy eh atakao kwa busy hiyo siku nyingine utapoteza 4 million juu wenyewe man bwana kwa kutu mbali kwa hivyo utafanya hivi wewe utaenda kwa Ministry of Land Ministry of Land wakufanyie search hiyo shamba unataka kununua wakwambia kama hiyo shamba iko na mtu ama hiyo shamba iko na loan pahali unajua kuna tununua kwa shamba wanachukua loan nayo sio kwa hivyo na tena usiku unaenda kununua shamba kwa watu wa vyovyo usio muze dana eka kuna zile nini kuna ile company za kuuza mashamba wewe enda kwa zenyewe utakufanyia utakupea shamba yenyewe unataka sasa sikia mimi niko nimeona shortcut juu sasa oh sasa shortcut wa Kenya shortcut ndio itakumaliza sio kwa hivyo wewe itikia pesa imeenda na uitikie ende kwa Ministry of Land ununue shamba mzuri na najua mzee najua siku nyingine utapata shamba mzuri usio muze kama lakini